Hamjabu. Hamjabu tena. Sababu ya wageni majina ni Githinji Cocorico. Mimi ni kijana wa hii area. Tunajuana na bwana Githua kwa miaka mingi, more than 20-25 years. Na ndio maana leo tukasema tutakuja hapa tupeane heshima, tulete rabirabi zetu kwa familia, kwa chama, kwa kanisa na kwa kila mtu. Mimi nilikuwa siasa wakati mwingine. Nilipojua wagoko ataanguka, nikasema wacha nikae kando niangalie. Hao watu wamekuwa watu wangu kwa muda. Gavana Kahiga amekuwa mtu wangu. Tumefanya siasa pamoja. Wangoko amewahi nishika mkono. Simuliona tumeshikana hivyo? Na yeye amenishika mkono. Nikasema hawa marafiki zangu, sasa marafiki watupu. Hii kitu itaenda aje? Na vile wako na miaka mingi kuniliko, nikasema nitagoja. Mimi sitaki kupitisha hapo, lakini wakati ujao mekireto warafa. Ama aje? Hivyo tu mnasikia. No Wangoko, no. No Wangoko. Si mumeshika? Leo tuongee Kikuyu hapa, tunaongea Kizungu. No. No Wangoko. Hiyo tumesikizana. At least ameshika vizuri na hiyo ndio slogan yetu. Mungu awabariki, afanye mazuri na endelee kuwalida. Asanteni.